Hasa vyama vinavyokimbilia kutafuta msaada, kutafuta mwongozo, kutafuta maelekezo kutoka kwa vyama vinavyotoka nchi za nje, tunawaambia wafuate sheria na katiba ya nchi yetu. Balozi wa nchi za nje ni mwakilishi wa uhusiano mwema baina ya mataifa yetu, si mwamuzi. Kazi ya balozi ni kukuza mahusiano mema baina ya mataifa yetu. Sio kuja kuuliza kura imepigwa wapi, kaandika nani, imechapwa wapi, hayo si yake. Tume za uchaguzi zina mamlaka kamili na maamuzi yao ndio ya mwisho, na sisi katika serikali hatuwaingilii. Chama cha Mapinduzi ambayo leo kinatawala nacho pia kinalalamika kwa tume inapokuwa kinaona kuna kasoro. Hawaji kwangu, hawa hapo wenyewe hapo, hawaji kwangu, wanakwenda kwa tume. Bwana wewe, bwana hivi, bwana mnatuonea, wanakwenda kwa tume. Kwa hivyo tume ya uchaguzi ni chombo halali kilichowekwa na sheria ya nchi yetu, na sheria ya nchi yetu inatekeleza misingi ya katiba zetu. Waliobaki wote ni mashahidi. Ukishashika kampini anawekezea makali hiari yake. Lakini mpenda saha, bana we, kuna makali huko, achia, kuna makali huko, achia. Basi akifanya ujinga wake, akivuta, ataona mwenyewe. Kwa hivyo wananchi ambao mnapenda heri na amani ya nchi hii, wengi mna nguvu. Ukishakuwa na nguvu, usionee wale wapita njia. Utakuwa mwehu. Manege kwa tembo anaangusha mibuyu ovyo, minazi ovyo, bila sababu, akiambiwa muda wazimu tembo. Lakini ambida kwa kidogo anapita na yake. Na nyinyi mnazo nguvu, mnazo nguvu za umoja wenu, mnazo nguvu za ari ya nchi yenu, na hilo halizidiwi. Mna ari ya nchi yenu na hiyo haizidiwi. Hao wote hao wanapiga kelele hawana ari ya kitu, wana ari ya pesa labda. Hawana ari kitu, labda wana ari ya pesa, basi tu fujo, lakini hawana ari, hawana uchungu wa kitu. Maana kama nchi ndio hii yetu sote, wao kujitoa haina maana. Hawana wananchi kujitoa akasema wao hawamo katika nchi hii haina maana. Kwa hivyo hawana uchungu wa kitu, nyinyi mnao. Kwa hivyo mnazo nguvu na mnao ari na uchungu wa nchi yenu. Haya yanatosha kuwa nyinyi wananchi wa Zanzibar na Watanzania nyote mtulie kimya baridi, kwa sababu mko wengi na mna nguvu. Jivunieni umoja, najivunieni nguvu mlizo nazo, tuzitumie mahala ambapo inafaa. Tukiamua jamani, sasa kuna hapa, kuna kazi hapa ya kutumia nguvu zetu tupate maendeleo, basi tushirikiane kutumia nguvu zetu kwa ajili ya maendeleo. Lakini usipoteze nguvu ovyo, maana binadamu kugombana na nzi atambua mwehu. Mara chukua nyundo anaa. Sasa mzee huyo mambo yanaharibika sasa. Nzi hasumbui, ukifanya hivi kaondoka. Kuhangaika wala uhamaki. Nzi mdogo. Basi kaondoka.
kuondoka. Una uwezo naye, unammiliki. Na hizo ghasia zote hizo zimo ndani ya mikono yenu. Hizo ghasia zote hizo vituko vyote jeuri yote imo ndani ya mikono yenu. Basi ndio maana tunakwambieni msikasirike, msichokozeke, msihamake kwa sababu mnao uwezo. Msihangaike na nzi, hao wapita njia hao. Hawana sera, hawana malengo, hawana madhumuni, hawana uchungu, hawana ari. Sababu kama hao wasikushughulishe, watu hao wasikushughulisheni. Lakini tunashukuru alhamdulillah, mmeweza kuwalea, mmewalea tangu kabla ya vyama vingi, tangu kama huru si kama nani huko, mkewalea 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 mpaka leo.